imetangaza kusitisha operesheni zake za kijeshi dhidi ya Israel katika hatua ambayo inaonekana kama kupunguza kwa muda kasi ya mzozo uliokuwa umeongezeka katika siku za hivi karibuni, lakini wakati huo imeweka onyo kali kwamba inaweza kurudi kwenye mashambulizi iwapo kile inachokiita uchokozi wa kijeshi kitaendelea, hasa katika maeneo ya kusini mwa Lebanon ambapo hali ya mapigano ya mpakani imekuwa ikizidi kuongezeka. Tangazo hilo limetolewa na kituo cha amri ya kijeshi ya dharura cha Iran, Qatam al-Anbiya, kupitia vyombo vya habari vya ndani ya nchi hiyo. Katika taarifa hiyo, mamlaka hiyo ya kijeshi ilisema wazi kwamba kusitishwa kwa operesheni za majeshi kumetangazwa, kauli inayomaanisha kusitishwa kwa mashambulizi ya moja kwa moja kwa wakati huo. Hata hivyo, hakukuwa na maelezo yoyote yanayoashiria makubaliano ya amani, mazungumzo ya kusitisha vita vya kudumu au mpango rasmi wa kupunguza uhasama kati ya Iran na Israel. Licha ya hatua hiyo ya kusitisha mashambulizi, Iran imeweka msimamo wake kuwa bado iko katika hali ya tahadhari kubwa. Katika sehemu nyingine, taifa hiyo ilisisitiza kwamba iwapo Israel itaendelea na kile Teherani inachokiita mashambulizi ya uhasama au vitendo vya kijeshi vinavyochochea mgogoro, basi majibu yatakuwa makali zaidi kuliko yale yaliyoshuhudiwa hapo awali. Kauli hiyo imeambatana na onyo mahususi kuhusu eneo la kusini mwa Lebanon ambalo limekuwa moja ya maeneo yenye mvutano mkubwa kutokana na mapigano ya mpakani kati ya Israel na makundi yanayoungwa mkono na Iran. Eneo hilo la kusini mwa Lebanon limekuwa kitovu cha mzozo mpana unaohusisha Israel na kundi la Hezbollah, kundi lenye nguvu kubwa kijeshi nchini Lebanon, ambalo limekuwa likituhumiwa na Israel kupokea msaada wa moja kwa moja au usio wa moja kwa moja kutoka Iran. Kwa muda sasa, mapigano ya mpakani, mashambulizi ya makombora na mashambulizi ya anga yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara, hali iliyozidisha hofu ya mgogoro huo kuenea zaidi na kugeuka kuwa vita vya kikanda. Katika muktadha mpana zaidi, mvutano kati ya Israel na Irani umekuwa ukiongezeka kupitia mfululizo wa matukio ya kijeshi ambayo yamehusisha mashambulizi ya moja kwa moja, mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na operesheni za kulipiza kisasi zinazofanyika katika maeneo tofauti ya Mashariki ya Kati. Israel imekuwa ikilenga maeneo inayodai kuwa yanatumiwa na vikosi vya Iran au washirika wake wa Syria, Lebanon na maeneo mengine, huku Iran na washirika wake wakijibu kwa mashambulizi dhidi ya maeneo ya Israel na yale yanahusiana na maslahi yake ya kijeshi. Hali hii imefanya Mashariki ya Kati kuwa katika kiwango cha juu cha tahadhari, kwani kila tukio la mashambulizi linaongeza uwezekano wa mzozo huo kupanuka.